Okay, usimshutumu mtu wala kumhukumu mtu kwa vile alivyo, kwa sababu tu mwonekano wake unaeleza yaliyo ndani. Sio kila hali ambayo mwonekano wa nje upo, ni hisia ya ndani. Usimhukumu, ni Mungu tu anaweza kujua uhalisia wa ndani ya mtu binafsi. Usijaribu kuhukumu, kwa sababu ukihukumu kwa kuzingatia mtu alivyo nje, huwezi jua kwamba yeye nje yuko katika usahihi au hayuko katika usahihi, kwa sababu dunia yenyewe ina hekaheka nyingi. So usijaribu kumshutumu mtu kwa kuangalia nje.